kama shule umesoma watu wengi sana. Viongozi nao sema shule hii wao nao wanaweza kupata list. Utaiona tena tumeichapa kwenye ubao. Kitoka hapa nitakuonyesha. Tunaye waziri mkuu. Mstaafu sasa huyo Joseph Sile Warioba. Tunaye Joseph Butiko. Ambaye anaonekana kwa ofisi ya rais, waziri ofisi ya rais. Ambaye sasa hizi yuko kwenye hiyo hiyo inaitwa Nyerere Foundation. Tunao kina mwenye kina Chris Magoli. Tunao kina Wambura ambao wamesoma. Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi wamesoma wengi wa kuwa mikoa sio wa nyenzo mbalimbali. Lakini sasa Chris Magoli. Yaani kwa kusipata shida sana ubao upo unaonyesha hapa. Na sasa hao wote walikuwa watoto machifu na mitenia. Afukuzwa kwa watoto machifu na watini. Na sasa shule ilibadilishwa hivi kuja kwa watoto kawaida. Mwaka 1979. Mwaka 1979. Ndio shule ya sekondari kwenye utaratibu. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa watoto wa machifu. Na inaonyesha kwamba ndio walisoma. Baadaye historia inaonyesha kwamba mwaka 1979 ndio mfumo sasa ulibadilika sasa. Kutoka kwenye mfumo wa kizamani huo ukaingia kwenye mfumo mpya sasa kwamba yaani ingia kwenye ile elimu kwa wote ile utaratibu kama ilizungumza. Kwa hiyo mpaka hiyo 79 tulikuwa bado ni bweni. Kwa kipindi hicho kuna unajua mfumo wa zamani baadaye kulikuwa kuna mfumo hapo wa middle school. Na mfumo wa middle school hapa mjini shule zilikuwa chache. Mtoto katika mkoa wa Mara tulikuwa tuna shule wanasema kwa kuna shule mbili. Moja kati ya hizo shule mbili moja hapo ilikuwa ni hii hapa. Kama nitakuwa sijakosea zaidi historia moja itakuwa ni hii hapa. Baada ya mfumo sasa ule wa kitendo na nilikuwa umeisha sasa tukaingia kwenye mfumo huo wa middle school. Na huo mfumo wa middle school ndio ambao sasa shule zilikuwa nyingi. Kwa mfano kuna Nyasha Primary School, kuna Mwisenge Primary School, kuna Mkendo Primary School. Lakini sasa Mkendo yenyewe ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu wengine tofauti, lakini ndio shule ambazo zilikuwa za awali. Msoma Primary School yani ni shule za awali kabisa hapa mjini. Kwa hiyo ukisema kwamba mfumo wa wote ka historia inaonyesha kwamba mwaka 1979 ndio mfumo sasa hapo ubadiliko tukijibu kwenye mfumo wa kawaida kulingana na jinsi ambavyo wizara ilikuwa imeagiza sasa. Na nimeangalia kwenye admission watu wanafika mwisho 20 na kitu hivi. Yaani nimeangalia kwenye admission sasa kwamba ni wangapi ambao walikuwa wamefanyaje? Wanasajiliwa yani. Ni wangapi walikuwa wanasajiliwa? Yaani kusajiliwa kwa mwaka, yaani kama ni darasa la kwanza kuna wasajiliwa wangapi? Unaona kabili kuna 21, 22. Wakati mwingine sana kuna mwaka mmoja mwaka 63 nafikiri. Ilifikisha watoto 33. Watoto 33. Walisajiliwa kwa mwaka mmoja au? Walisajiliwa kwa mwaka mmoja yani. Sasa picha yote inaonekana kwamba shule labda ilijaribu kuzalisha watu kama hao. Sasa tunarudi kwenye msaada wao sasa kwenye shule. Yaani mimi niweza kusema kwamba yaani sawa sawa na wale ambao walikuwa yaani unampa mtu dhamana yaani kama ni chakula au unampa chakula mnaka chakula kidogo mnampatia mwaka nenda bwana ukirudi uwe kwa faida ya sisi pamoja na wengine. Yaani hao wamekuwa na faida zao wenyewe binafsi naweza nikasema hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Na mifano ya shule nyingi. Shule ya msingi Nyasho akina Mganda. Kuna bwana mmoja kwa mtangaza radio Marekani inaitwa jina Voice of America. Mganda ametoa msaada Nyasho sana. Kwa hiyo na wengine wako wengi, kuna RPC mmoja alikuwa Arusha swing nani, anajaribu sana kuwasaidia kidogo Nyasho. Lakini kwa hapa kwetu ndio kwa mara ya kwanza baada ya kuwa tumefanya mazungumzo na waandishi wa habari, tulimpata mwanafunzi mmoja yuko Houston nafikiri. Alisema anahitaji tu communication za shule msingi Mwisenge kwa sababu amesikizwa habari zimemsikitisha na yeye alisoma hapa. Yuko Marekani. Kwa hiyo akatuma maoni yake kwa Raia Mwema. Usinde tarehe ngapi ilipo ile gazeti. Akatuma maoni yake akisema kwamba atakuwa yuko tayari labda akipata taarifa sahihi atakuwa yuko tayari kusaidia shule. Mtu amejitahidi kidogo, mimi baada ya kusoma gazeti nikamtumia hizo taarifa, sasa sijui response yake itakuwaaje. Kwa kifupi ni kwamba kwa hao watu tulionao hata kusema tu basi kweli hata labda kweli Nyerere alisema hapa na nini. Hakuna ukarabati uliofanyika mkubwa wa kusemea. Na yeye Nyerere mwenyewe hatutasoma hiyo. The same style. Najua Nyerere yeye alipenda sana masuala ya kwamba kila mtu afahamu na afanye shughuli kwa kuna nini. Yaani kama unaviona na mfano wa shule aliyosomea Nyerere
wakati mwingine sio kadhi watu wengine wanaweza kusema kama umlaumu sana marehemu yeye kwa kusema kwamba alifanyaje lakini tunaangalia kile kizazi alichokizalisha yeye mazao ya kila Nyerere wakina Walioba wakina nani au viongozi mbalimbali wameshikana zifa kubwa kwenye nchi yani hao wote wanatokea kwa namna moja au nyingine wahakisha sio mkoa tu bali hata na taifa zima kwenye watu wengine kuna utaratibu ambao unausahihi lakini kwa hapa kwa mfano ukipitia kwenye shule hapa kimwambia kuna wazungu wanakuja wengi hapa lakini sasa kwa sababu ya kuwa na uhuru na tuna utaratibu maybe hapa labda tungekuwa tunaingiza hata labda kwa hela fulani kulingana na umaarufu mwalimu alionao sasa shule hapa iko wazi tu watu wanapita wanatumia kama njia na stili kuna walemavu kule wa ngozi kuna walemavu wa macho wako kule lakini ni kwamba yani ukiangalia serikali imewatazama tu wanatakiwa kula tu yani kula na kufanyaje ndio kitu kikubwa ikitokea wamekosa ajira siku moja wale ni tatizo. Sasa lakini tukirudi kwenye masuala mazima ya kiuendelezaji labda kwa mfano labda tungeziba hapa shule ingefungwa hii pakawa na gate pakawa na utaratibu maalum. Mimi nafikiri hapa ni miongoni mwa kivutio inafanya kivutio. Watu wanakuja wengi, yani uwezi kuona dada watu wanakuja wengi hapa. Mfano ungeziba waziri wa maliasili amesema misitu ile kule ameni kule kwenye hifadhi ya wanyama. Kila mtu anaweza kaingia. Kwa kila mtu anamwangalia kwa kiwango chake. Na istoshi ile kwa moja hata kama tulikuwa tumeziba tu, hata huyo maskini angekuwa anaingia, ameingia kwa utaratibu maalum. Yaani kuna utaratibu, sio kufanya utaratibu tu kusema napita tu. Tamko kuna utaratibu wa kuheshimu. Lakini huwezi kuamini kuna shule zinajiita shule ya sekondari, sio Mwalimu Nyerere, sio nini, zinapata hifadhi kubwa na zinaheshima kuliko shule aliyosomea mwenyewe muziki. Naamini mwalimu alifundisha pugu. Kwa historia, pugu sekondari. Lakini naamini pugu inafanana na hapa. Kabisa na pengine sisikia hata mtu anaizungumzia pugu. Sasa tutajaribu kuona kwamba labda si hii ni tabia yetu kama mtu tu kimaliza kitu fulani swala la shukrani kwako ni kazi ngumu. Na labda pengine tusingekuwa na ile kitu inaitwa capitation ground na majengo pengine zingekuwa yawezekana. Wakati mwingine tunayakarabati sana kwa kutumia hizo hela za ukarabati. Nafikiri unaweza kuona. Haya majengo ni ya zamani. Kwa hiyo unapata yao unarudishia tena hivyo hivyo, unapiga tena rangi, tunaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kidogo mazingira ni magumu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba kunafikia wakati fulani hivi ni matatizo sana kama ya shule nyingine kama ilivyokuwa kwa mfano tunapungua madawati sana. Yaani tunapungua madawati kama unaona. Yaani kwa ujumla kwa hesabu tulizopiga jana kwa Mwisenge yetu tunapungua madawati 286. 286 kwa Mwisenge B wanaupungua madawati 241. Kwa kupiga mahesabu kwa shule zima utagundua tuna upungufu wa kiasi gani wa madawati. Sawa. Tuzungumzie upungufu wa walimu tunao sisi ni chache kidogo. Kwa sababu yaani upungufu sisi tunao ni wale walimu wanaoenda kuwasaidia wale na tuna walimu walemavu vile vile. Sasa wale walimu walemavu wa macho. Anapoenda darasani anatakiwa apate mtu. Yeye mwalimu yeye atafanya matoa maelekezo yote ya kiwalimu. Lakini sasa kama mtu akikosekana darasani, si unajua watoto tena. Anaweza kufanya matani mbalimbali darasani. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaendelea kusisitiza na kusisitiza jambo hilo kwa kufanya masiara. Kwa hiyo kumbe mwalimu atakuwa kwa ajili ya kumsaidia kusimamia ule usikivu darasani. Atamsaidia kusahihisha darasani. Atamsaidia wakati mwingine kuandika kama inakuwa inalazimika lazima. Atamsaidia matumizi ya zana. Unaona atamsaidia za. Kwa hiyo unakuta kwamba walimu tulionao kwa idadi yao unakuta ni pungufu sasa. Kumbe tunakuta tuna upungufu wa walimu 6. Yaani kwa mwalimu Mwisenge yeye wanakosekana walimu watatu kwa sababu walemavu watatu. Tunakosekana tena walimu watatu kwa kuwasaidia hao. Sio unanipata vizuri? Kwa Mwisenge yetu tuna walimu 18, kwa Mwisenge B kuna walimu 20. Lakini hao walimu 18 20. Sasa walimu ukiangalia kinachofanyika ni kwamba katika walimu 20 kuna walimu wawili ambao wenyewe tu wamejikita tu kwa ajili ya kesi ya walemavu tu hao wasioona ambao wako hapo wasioona ambao na wao hawatoshi wana jumla ya watoto 38 ambao wako shuleni hao walemavu hao walimu wako wawili tena no ni walimu wawili sasa mmoja ameenda kusoma haibaki mwalimu mmoja askia. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazingira halisi watoto 38. Huko mnatupenda sioni. Watoto sioni wako. No, wanatokea sasa sio kwa yaani shule. Iko boarding. Hai boarding ya. Kwa hiyo kuna watoto wanatokea wilaya mbalimbali. Kuna watoto wanatokea Serengeti, kuna watoto wanatokea Mgumu, kuna watoto wanatokea Msoma vijijini, wengine wanatoka Bunda. Wao okay, kwa kesi ya huduma wana